Marehemu Matthew Namunwa Simiyu alikuwa sasa mwalimu mkuu katika shule ya upili ya wavulana ya Nyabigena iliyoko katika kaunti ya Kisii. Vilevile aliwahi kuwa mwalimu mkuu katika shule ya Kibabi na vilevile shule ya Kakamwe. Kifo chake kinajiri tu siku moja baada ya wengi kuwa wanazungumzia mambo katika mitandao ya kijamii. Vilevile mambo hayo yameibua hisia mbalimbali ya kwamba aliyekuweko pia kwenye shule hiyo ambaye ni mwalimu Joseph Obare aliaga tu kama huyu mwalimu Matthew Namunwa. Aliaga vipi, wengi wangependa kufahamu hilo. Joseph Obare ambaye aliaga dunia kwa vile wengi wanasema ya kwamba alikuwa na nia ya kuweza kuwania kiti cha ubunge katika bunge ambalo alikuwa anatoka, na basi aliaga dunia mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu uweze kufanyika. Hilo limetendekea Matthew Namunwa Simiyu, vilevile aliyekuwa na nia ya kutaka kuwania kiti cha ubunge katika bunge ambalo analotoka, ameaga dunia vivyo hivyo. Jibu limekosa ni kipi kimeweza sasa chukulia kifo chake. Matthew Namunwa aliweza kusikia vibaya na kutolewa nyumbani kwake na kuchukuliwa katika hospitali ya Medihill, lakini kwa bahati mbaya akiendelea kupokea matibabu akafariki dunia. Nasi kama wanamkisi television hatuna lingine ambalo tunaweza sema ila tu ni kusema ya kwamba pole kwa familia, pole kwa yule ambaye aliwahi funza na mwalimu huyo, pole kwa taifa, pole kwa ulimwengu. Wacha Mola ailaze roho yake pahala pema peponi. Nyabigena boys, pole, pole. Until I make it real and all I see is stars.